corona chana ndo dunia ndo korera corona kusabe sabe je mkono kulinyangano ishindo mara saba ndio ishindo chini hello hello watumishi wa Mungu wanenene neno la Mungu la ukweli na wana wa, Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu hawezi kukuja kwanza kuwaua watu ovyo ovyo. Ah barudisho wa nyasema wali kuwa na nyasema ya mwele pale leo kutokuwa kuna kuna watu kufa ovyo ovyo tawe. Hello. Kuna mtu amenipanda katika uwanja huu. Ndio mshahara shukrani. Inasema kwamba tunamuinua Yesu. Eh bwana ama kumshukuru kwa Yesu. Na wacha nikuelezee. Enye huore. Huyu Yesu ambaye ninamhubiri. Yesu wewe watu ndio wasanga uno. Sio Mungu ambaye anaamuru korona kujimalize Kenya. Ni Mungu anasema hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera, kuja tusemezane, nitakusamehe. Bwana anga la TV sisi tutachanga na kushikana ibada kama matsaye. Nitakutaja kwa nani na kitokole cha timbitio. Tunataka kufanya maombi. Eh wewe kufanya kwa masaa. Those prophets of doom in Kenya. Wale wana kwa masaa baba David bali abarenga mnyaka none ndoko okubona makwa kubia abishpala. Kuna manabii wa uongo na wana hukumu maisha ya watu kila siku, ni kuhubiri hukumu, ni kugandamiza maisha ya watu, ni kusababisha watu wakose amani. Tunaomba ya kwamba Mungu ainue manabii wa ukweli ambao watasema ukweli, watapatia watu matumaini. Achikula manabii wametokuwa wakaa wende pano kwa kama kwa kweli mshona shule sekeja tawe, wapatie watu matumaini. Aisha nduli naye waambie watu hata kama umefanya dhambi kuna tumaini, unapotubu unaweza kumgeukia Yesu. Kamera wale utotoka ndio wanakoje timbi wanakushuka na sasa wala kule shera na wanakubumu ya mwembe roja sasa. Mimi ninahubiri Yesu aliye mwingi wa rehema. Yesu ngapaka Yesu uwe sana ndio mkuu sur shera. Hata kama yeye ni mchawi, Yesu huyu anakusamehe. Akale tango mlosi Yesu na yalokole shera. Sio Yesu ana hukumu, Yesu anakupatia nafasi ya kutubu na anakusamehe. Yesu hawezi sijobia nguvu kikanela na anakole shera bieno. Hata kama yeye ni mlevi, Yesu anakupenda na anakusamehe. Akale tango mjui akomera, Yesu akuchamanga na kulanga akole shera bieno. Yesu anasamehe hata wazinzi, anasamehe washerati, hawahukumu ya kwamba hawana nafasi, anawapatia nafasi ya kutubu, anawasamehe. Yesu ndio kama hii ukuta Yesu weka na abadilisha. In fact neno la Mungu linasema atakari ile kwa Simon. Yesu alikuja akasema kwamba sikukuja kuita wenye haki ila wenye dhambi mpate kutubu. Na kwa maana Yesu amwona mshinde takulia bali abalafta, leta bali abali ndio uchafu mejalo kubosia ndio kokona be ya mkoi mbira. Hiyo ndio kwa maana ichanga kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa ni msherati na alikuwa amejulikana. Haindo mhaya walimheya jamani hambandi kushira. Wakati Yesu alikuwa anakaribia kusulubishwa. Yesu anarhamu utamsala. Alikuja na mafuta ya dhamana. Hayo leta na mafura kishingare. Na unakumbuka kule Middle East ni mahali pa vumbi, kwa hivyo miguu ya Yesu ilikuwa na vumbi, akakuja na nywele yake, akamwaga mafuta na akampanguza Yesu miguu. Na maya mchanje wara ulifulani wetu na yeta na mafura kishingare. Mlifuli anata na panguze mirejebe Yesu na mtushira kwa mafura. Yesu akumkemea ya kwamba wewe ni msherati, toka mbele yangu usinisongee. Yesu kamkondo shalana mbona mtaili wa yuwe chona sambi nazi umetaka tuwa nye saye tawa. Kwa sababu Yesu anataka wenye dhambi watubu. Shika Yesu inangamba wali ya awezi mbiba ya ufikanera. Hata wanafunzi walishangaa. Kataba Yesu wana wauka. Wengine wakashtuka. Katabani wana wauka ushera. Lakini Yesu akawambia. Yesu wana wakalisi. Anafanya hii kwa ajili ya maandalizi yangu. Na akamwambia kwamba mwanamke wewe, amore umhaiwe. Dhambi zako zimesamehewa. Maana kule shule bila na video. Ningependa nikuelezee jioni ya leo. Ungeona hebu sitaongeshana. Haijalishi umetembea kwenye dhambi kwa miaka mingapi. Katema kama wao hachenda kusimbi miaka changa tawa. Haijalishi ni dhambi aina gani ambayo umefanya. Katema kama wao kule bila na fana bigeta. Yesu ni mwingi wa rehema. Yesu ni mwongo kosia. Atakusamehe. Tokole shule bila na video. Atakusafisha. Tokosia bila. Atakutakasa. Yesu kwea. Atakuondolea uovu wako. Nitakwenda o ebiliosi. Inajua pengine umehukumika ama umehukumiwa kwa muda. Aona abantu bakurenda shinasio akana hanshi. Kuna watu ambao wamehubiri mpaka watu wanapofikiria maisha yao wamekosa tumaini. Abantu bawei wasile paka bunde para kobona muwe achoe kuchoe kunyolo mnai. Nimekuja kupatia tumaini jioni ya leo. Ngombe kwa hizo mnai olole lolo. Licha ya kwamba watu wamekutenga.
wamekupatia majina paka unatembea kama unajihukumu, unaona umekataliwa katika familia, umekataliwa kwenye jumuiya, wengine umekupatia majina ambayo haustahili. Ningependa nikuelezee, kuna yule ambaye anaweza kusamehe na anapokusamehe hakumbuki dhambi zako. Yesu akikusamehe amekusamehe kwa sababu ni yeye ndiye Mungu alituma hapa ulimwenguni. Ni yeye pekee anayekusamehe dhambi. Ningependa nikuhimize, haijalishi hali gani ambayo umepitia ndani, katika jamii yako, katika jumuiya yako, au katika maisha yako, nimekuja kukupatia tumaini jioni ya leo. Huyo Yesu anaweza kukupatia, huyo Yesu anaweza kusamehe. Maandiko yanasema dhahiri wazi, watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo unapomwamini Yesu, anakusamehe dhambi, anakusamehe uovu wako, na unatembea ukiwa huru. Ningependa nikuhimize jioni ya leo, ikomambe kutisho la leo hilo, ya kwamba Mungu ana uwezo kusamehe. Yesu ajalokuwa sharatimbi sisio, ana uwezo wa kusamehe. Ajalokuwa sharatimbi sisio, na kukuondolea maovu au dhambi zote. Leo huyu ndiye sharatimbi sisio, na sharatimbi sisio kwa tiosi. Jioni ya leo, leo hilo. Shona, para kusimbi sisio achana moto na tiosi. Unaweza kwenda mahali pazuri. Wewe unaruhusiwa kunala anaita. Dhambi ambazo umezifanya sibiti wachenda moti nyaka tuno tiosi. Ningependa nikueleze ya kwamba Mungu ana uwezo na nguvu ya kukusamehe. Mungu anafanya unyago kwa sababu. Sio, tumeleta neno la Mungu jioni ya leo. Wale nilikuwa na saa msiamshono. Ya kwamba wewe ambao umetembea katika hali ya kukataliwa, wakati hewa chenda na mlibali hapa ndio kulova, kuna jina moja ambalo unaweza kukubali. Wakaende liali ya nalinyo lokuya mayuwe. Hata kama mama yako alikukataa, hata mama wana wani ya kulova, hata kama familia ilikukataa, hata mzio kwa kulova. Hiyo ni hali ambayo mtu mmoja katika Biblia alipitia ndani. Hata huyu na yule mmoja kama Abu Ramu na hinga na hiyo. Daudi anasema hivi. Daudi anawaangalia. Hata kama mama yangu au baba yangu atanikataa. Hata mama anaopa hapa bado luhundo baba. Kuna jambo moja ninajua. Akila kulinda mlalao na maji. Mungu atanibeba mikononi mwake. Mama hizo hunjika mnokolo chichi. Ningependa nikueleze jioni ya leo. Kwamba kuna hizo lale rollo. Kuna tumaini unapomwamini Yesu. Unende unaye leo tukano msubira Yesu. Kuna tumaini unapomgeukia Yesu. Kuna amani unapomtumainia Yesu. Ni Yesu pekee. Yesu yenyewe. Ambaye anaokoa. Huo ni njia. Ningependa nikuelezee mahali ambapo ulipo. Nikwambia kama hizo uso wa nani. Ninapoenda kukuita ili tuombe pamoja. Emba naye namba hapo kule kula kusaya. Nimesema hakuna jina lingine. Kwa mbona kumlali huwa ilila nilios. Ambalo tumepatiwa. Eruka hebu washika na habari. Hapa duniani chini ya mbingu. Mshahara shino. Asweli kulu kupasalo kuokolewa kwao bila alikuja lokulanga ngakukulo isipokuwa jina la Yesu. Ala bila la Yesu isipokuwa jina la Yesu. Ala mtu bila la Yesu ni jina la Yesu pekee. Bila la Yesu yenyewe ambalo tumepatiwa ewa ewa tupasalo kuokolewa kwao ere ogoni rungwa mlio. Hivyo ningependa nikuhimiza mahali ambapo ulipo, unaenda kanisani ni vizuri, tangamkaza wao na wale unaenda Jumapili kanisani ni vyema, tangamkaza msio lakini vizuri utafakari. Lakini ovelai oirisi. Siku moja utaondoka hapa duniani. Ah, nyangalale we urula mshwala mno. Maisha yako ulipatia Yesu. Ko, mlamuo omuherisa Yesu. Hiyo ndio itadetermine, ndio itakayeamua mahali ambapo maisha yako ya usoni yatakuwa. Endelea baliriso elimanya bolisahena. Noma lokwa. Ningependa nikukumbushe mara ambapo unatusikiliza. Ikwamba ekutusi hali yao na mungu lelesi. Maandiko yanasema ya kwamba hapa duniani. Aitakalebo la kama mshwala mno. Sisi ni wasafiri
na wapita njia. Efe kulaba mburi vituwa anabali kuchendo. Wenyeji wetu ni binguni. Edibali efe nilumu ikulu. Lakini wale ambao watakee ridhi yo bingu. Lakini bali ya awata kukulami rubilame bulia. Wale ambao memuamini Yesu. Bali ya awa musubila Yesu. Anake maandika anasema ya kwamba. Yome ya nikulimu langaluri. Yesu Kristo ndiye njia. Yesu ndiye njira. Kweli na uzima. Namu alo ubilame. Kuna mtu ambaye anaweza kufika kwa baba. Bila Yesu ule loku papa. Kama hata kuwa memuamini Yesu Kristo. Haka wena musubile Yesu Kristo. Hivyo nina kuimiza muamini Yesu. Yesho subisi njendo musubile Yesu. Muamini Yesu. Musubile Yesu. Kwa sababu ndiyo jina tumepatiwa hapa duniani. Tupasalo kuokolewa kwalo. Wole lubungu wa Mungu. Muamini Yesu. Subile Yesu. Na wewe maisha yako yatabadilika. Abraham huo kutoka Lohana. Maisha yako yatakuwa sawia. Abraham huo kutoka ndani ya Lohana. Ningependa niombe pamoja na wewe. Nikombe saiha lana. Tunapoenda kumaliza. Nikutia huyo kumalilia. Kwa ajili ya uaminifu wa Mungu. Na usubiri bado waje saa. Kwa ajili ya hili jina la Yesu. Gari la ndio la Yesu. Ningependa niombe pamoja na wewe mama. Pesa eh halande yule mama. Wewe mzee, hata papa uliole hali. Wewe kijana, atomraka ule hali. Muamini huyu Yesu. Amsubiri Yesu. Kuna matumaini. Ngere neno naye mie. Kuridi uzima wa milele. Ndalo hutia mshimeo ishlaisho mlekuru. Vitu ambavyo tunaviona hapa duniani. Hivi ndio nalo mshimeo na shino. Ni vya muda. Yesu ni vitu sio sisi tu. Urembo ni wa muda. Ah, msemi vindola vindola ni sisi tu. Mali ni ya muda. Akatoa ndabu na web 78. Ni vizuri uwekeze maisha yako kwa uzima wa milele. Wallahi umbasho vinavyo vinavyo wizi haya. Kwa sababu sisi wote first siku moja tutatoweka hapa duniani. Angalizani unabishana mbona? Sasa utakapotoka, tuauti ile. Je, uhusiano wako na Yesu ulikuwa upi? Ibadi ndio ndio sasa hivi ulifanya bari. Sasa hiyo ndio inayoamua. Ni chimanyisi. Ndio kwa maana ninakuhimiza. Chana na kutisha. Muamini huyu Yesu. Msubiri Yesu uno. Mgeukie huyu Yesu. Shuhanna Yesu uno. Ili uwe na uzima wa milele. Leo kwa ndio bila kuenza. Ili uwe na uzima wa milele. Hiyo ndio bila kuenza. Ningependa usimame mahali ambapo ulipo. Mambo sije hoso wanori. Ikaweze kuomba pamoja na wewe. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Hata kama umekwanga mbali wakati injili inahubiriwa unaweza kusonga karibu. Usije have here. Injili ni veri kama ngoa. Unaweza kusonga karibu. Kongo usije hambi. Na Mungu aweza kukuhudumia. Nyasaye anaweza analo kutia mwili kuko. Ningependa nikusihi wewe ambao uko kule kwenye vibanda. Nyasaye angalia pale vibanda halio. Unaweza tu kumwamini Yesu. Ninamsubira Nyasaye. Na usonge karibu. Nastahani Yesu. Fanye ombi kwa muda mchache ili urejeshe. Nastahani unalosaya lana. Mungu atabariki biashara yako. Nyasaye ngasabire ngabi ngata inganga hiyo yokulanga hiyo. Tusonge tu karibu. Si hambi. Hakuna mtu mwenye ataguza biashara yako. Na tumekuja mahali hapa kutamka pia neema juu ya hiyo biashara. Alifisi kusira hano urumbu la yakawe kwa biashara yonanga hiyo. Mungu akubariki sana. Tupige makofi unaposonga karibu. Kupre abairo bado kiofili watu wa stahambi. Bwana aweze kuwabariki. Mungu awabariki. Tunahubiri Mungu aliye hai. Sayanga na sauti ya moyo. Niliwalezea jana na mabole nonobe niliokoka nikiwa na miaka 15 ndio ulikwenda ndio miaka kupenda chirano. That is back mid 1980s. Miaka ya kama 18 nyuma hiyo. Na Mungu amenisaidia na saa ya ihonya nikakaa ndani ya Yesu. Yeye na Yesu uno ikiwa na miaka 20 nikaanza kuhubiri. Naenda wale ndio kama kama kabineta kokuiwasa. Ikiwa kanisani, yani mkanisa. Mungu akaniita katika hiyo early age. Na sasa jana akangalieni ndubraka. Na akanituma katika mji huu. Kama ni mama mtogodino. Kuna mama hapa ambao hata si washirika wetu kanisani lakini wananijua. Kulende wa mamano katapala limu kanile ndimota lakini bae manya. Walikuja na waliniona nikitembea hapa nikihubiri nikiwa kijana. Eta ano mando na nenga mangano neshi sumsia ni mraka. Nilitembea kwenye maboma zao. Echenda mmatana kawwe. Nikikuja nilikuwa sina chochote. Eta ano nembila hosho siusitawe. Nimeishi hapa madukani. Hai hala madukani. Nimetembea hapa unani. Na chende mtingongo mkarimno. Ikiubili huyu Yesu. Enga ma Yesu uno.
Muna ushuhuda mmeiona nikihubiri. Ubere ndio vile nilizotoka Hindu zinengamba kamuromoni. Na huyo Yesu ambaye nilianza kumhubiri nikiwa kijana, yes. Ningali ninamhubiri hata siku ile. Mwana ngamba anashuru mraka, msoma lugha ndio ngamba mlando mno. Na sitakubaliana na hali nyingine ambayo inaweza kunitoa kwa huyu Yesu. Shenya nokuja magoli bali ndio yosi. Elina nuhuru sa kwa Yesu unatawe. Ninakusi. Efsanga. Kijana akiamua kumwamini Yesu katika boma lako muache muamini Yesu. Umraka muitana lilio. Ah mama nalo kwenye kunaenda kwa Yesu na ngamsubiri Yesu. Mama muamini Yesu. Mama msubiri Yesu. Yesu anafunza mauchawi, anavunja mauganga, anavunja kila makasirani katika boma. Yesu afunaka katolo sika tofira kata kisani chosi matala. Muamini Yesu. Subiri Yesu uno. Enda kanisani lakini kama uko na Yesu. Si amkanisa ndio lakini rende Yesu. Yeye ana mamlaka juu ya uchawi na uganga na ushirikina. Yeye alinende ovinale kumani ka shetani kwa fumu ulusi, ulusi. Ana mamlaka. Alinende ovinale. Ikipendo mwimnu Yesu mkono wako mwaja juu. Mwimnu Yesu mkono kuku. Mwambia tu Yesu na sana salisesha kwako. Mwoleza Yesu, lihananga kuyue. Lihananga kuyue Yesu. Aweza yo. Mwambia Yesu ni wewe ni mweza. Yesu ni kalaka kuweza. Yesu ni kuweza. Mkono wako chini usichoke alisimuona kwa sio la chonya hata lakini jioni ya leo lakini ukomanye mbushangu shonaise ningependa umwamini Mungu hata kwa jambo moja usubiri na saa mliokuwa nanda mwambie tu Bwana jioni ya leo mbona usomame mbusiwe jioni ya leo ndo nimesikia kwamba ni jina lako pekee mbuli ile mnelila lilio lionyene inaloweza kuokoa ila ohonya. Na ninakuamini kwa ajili ya jambo ndani ya maisha yangu. Na usubira ulikuwa ni mlango wangu. Hata kama shetani amekuwa amekutesa. Akata shetani kama ni yako nyasi ulohalulu. Una jina la Yesu. Endelea na Yesu. Ambalo ina mamlaka na uwezo. Endelea vitali na nguvu. Inaweza kukuokoa. Ndio huo ndio. Ninaomba Yesu akuokoe jioni hii. Sababu Yesu anakuonya akuokoe moyo wako. Aonye moyo wako. Na pia akuokoe katika shida ambayo unaipitia. Hana ndio huo ndio kwa nyaka za choranga. Hata ukiwa na ugonjwa. Hata leo na balwa ile Yesu atakuponya. Yesu atakuponya. Yesu anaponya hata arthritis. Yesu aonye katodwa ile makumba. Anaponya hata arthritis. Atodwa ile makumba ile arthritis. Kuna mama ambaye amekuwa hapa sio kama alikuwa mali hapa. Mungu amemponya ya arthritis. Uvere ni mama uverano ya saya moni kuna bulwa kwa makuma ba arthritis. Unga mimponi. Ya saya moni ya. Unga anaponya magonjwa. Ya saya aulija kufunda mali walikosi. Tumeona Mungu akiponya watu. Waluti ya saya na hulija wa. Watu wamekuwa kanisani Mungu amewaponya. Anaendo wa haba mkanisa kada wa jasaya na mahunia. Hata kuna wale ambao wako mahali hapa Mungu amewaponya. Aina kati wa haba ndio bilo limta saya haponi. Ya mahunia. Tumeona watu ambao walikuwa wanataka waweze kwenda kwenda operation. Kwenda manuel kwa kuhura mgwarwa. Kwa sababu ya uvimbe ndani ya maisha yao. Kuhura mbindi ile fima mmedhilisha wewe. Lakini Mungu aliwaponya. Lakini Yesaya mara na hapo huyo kusia. Amewaponya kanisa. Hapo huyo Mungu alikukaza. Kwa hivyo huyo Mungu ambaye aliwaponya anaweza kukuponya pia. Yule Yesaya ambaye unao ile anakuja na leo. Anaweza akakuponya. Anakuponya. Hivyo ningependa kuamini Mungu. Yesu ni kwa mambo umsubiri Yesaya. Kama kuna hali yoyote ambayo unapitia ndani. Wewe ni ile ile sio rangamo.
kama ni ugonjo aone kulwani nitaji kuelezea kwamba huyu Yesu ambaye nimemhubiri mahali hapa atakuponya sisijia Yesu na kama kaona Yesu kuhulia na kisha utakuja mahali hapa na ushuhuda ndio kama Yesu hana ndio usuru ulioni hata sitakuwekea mkono kaone tuwe kula homo kono lakini ukiamini lakini usubira Mungu atakuponya asante kuhulia kama aliponya wengine atakuponya ya honya abantu anachukulia leo Tunike penda uamini mahali ambapo ulipo. Maisha ni kwamba usiri huso wa roho. Unaweza kuwa na shida fulani umepitia maishani. Au ndo agende liba fulani mna halichobrira. Au unaweza kuwa na ugonjwa fulani ambao umekusumbua kwa muda. Na mambo yako fulani kwa kunya sababu lolono. Ningependa ukaweze kumwambia Mungu. Kwa mambo yako kumbolea faya. Bwana kutana pamoja na mimi. Yesaya ukalande liba yanje. Katika shida hii. Hata moliba yanje leo. Kutana pamoja na mimi. Kalande liba yanje. Uniponye kutoka kwa haya magonjwa. Ponyo kuna malua lekano. Unaweza kufukua kinywa chako na uanze kwa neno Mungu nakukuombea sasa hivi. Kisha baadaye nitakuombea katika jina la Yesu. Saira baada nino. Mwambie Bwana kila ambacho ungependa kutendee. Unaja sasa hivi kwa ngaba kule. Litie jina la Yesu. Na kauli kwa jina la Yesu. Anza funga kinywa chako atakatifu tuombe. Na Yesu. Ya kwamba Bwana kutane na haja ya watu wa nani kanani ngali ajeno. Katika jina la Yesu. Ambia tu Mungu jambo. Wana imani iliyokuwa. Niweza kuwa ni shida katika nyumba yako. Ninataka nikufunze. Niweza kuwa ni ugonjwa ambao unasumbua kwa muda. Anaanza kukumwambia Bwana. Leo ninakuita katika hali yangu. Unaanza na mahali hapa. Ninajua utanitetea. Wewe ni mponyaji. Ninajua utaniponya. Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Tunakuita Yesu. Unaanza Yesu. Katika jina la Yesu. Yesu. Yesu wanyana mkuu. Anyakusi. Yesu. Yesu wanyana. Yanana. Yesu wanyana. Anyalanga. Anyalanga. Koko Yesu anyalaga Mene Yesu Yesu anyalaga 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 Matino koko Yesu anyalaga Viere suo yo Yesu anyalaga Naomba uamini pamoja nami. Tayakambo usubira la nasi msaya. Baba mumba mbingu na inchi. Saya waloka likulende shivala. Tuku mali hapa kwenye uwanja huu jioni ya leo. Mbele ha kushitama shino mshukurishino. Sija inua mtu mwingine awaye yote. Shijingule kwenye leo mdulie sita. Sija jitukuza. Anjinji ndingulu mwene ta. Lakini nimeinua jina lipitalo majina yote. Ine jimule elina librakame ya kusi. Jina la Yesu Kristo. Ila Yesu Kristo. Kwa jina hilo. Ila lilo. Ninaomba na kila mmoja ambaye amekuambia shida yake. Saya angali ule Yesu kubole lejena gili. Wewe ambaye unasema ya kwamba. Uya onawa langambu. Njooni kwangu nyinyi nyote. Sisahuse nyobosi. Mnae sungukana na kulemewa na mizigo mizito. Mena hananga na kutuherwa na mizigo mizito. Na mini tawapumuzisha. Azi nito watutuiria. Kila shida ambayo kila mmoja meitia jina lako akonayo. Shida yosio munga nanyi wakulira liyo na alinayo. Wana ninainua huyu mpendwa mbele zako. Kasaye mshikulo mhero na imberu uo. Sikiliza kilio chake. Nikilisea huo ya madiroke. Na hato wakati huu. Kato yeseo lano. Ninainuka kinyume cha nguvu za giza. Ye muka nengo ndoshara amane kishi. Ana imekuwa ikimfinyilia na kumweka chini. Kama alikamfinyilia na kumla hasi. Inateka nyara kila mamlaka yote ya dunia. Inamweti kusuzi cho msuku. Katika anga yake na katika boma lake. Akadamshia rushishishishi mashia. Hayatapata nafasi. Itakwenda mjalo wosi. Namrisha kiweze kuacha maisha yake. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Andika nasema kila pando ambalo hujalipanda wewe Yesu. Yehuwa ni wanangamu kose kali ya karako kwa na hala kayu mami Yesu. Ita
nitangolewa na sula. Ninaomba na mili hizi wale ambao ni wagonjwa, ninangoa ayo magonjwa kwa jina la Yesu. Katika maisha yao haijalishi ni magonjwa ya aina gani, maandiko yanasema ya kwamba wewe ni Mungu unayetusamehe dhambi zetu zote, na pia unatuponya kutoka kwa magonjwa yetu yote. Ninaomba yeyote ambaye ajisikii vyema, yeyote ambaye ako chini ya mateso ya adui, inazungumzia maisha yake siku ya leo, hata anapoenda kulala, inakataa ndoto za vitisho maishani mwake. Kila ndoto mbaya kutoka kuzimu inaziamrisha zikaweze kumwacha katika jina la Yesu. Aote ndoto za biguni katika jina la Yesu. Inaomba katika jina la Yesu apokee uponyaji. Yoyote aliyo chini ya sauti hii, popote anaposikiliza, hata kama amelala chini, hata kama hajiwezi, inaomba umtie nguvu na umpatie uponyaji katika jina la Yesu. Watu wako wanatoka mahali hapa kama wametiwa nguvu mpya katika jina la Yesu. Inaomba afya ni sehemu yao, uponyaji ni sehemu yao katika jina la Yesu. Yeyote ameacha mgonjwa nyumbani, tunalituma neno lako ikaweze kumponya huyo mgonjwa katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba na eneo hili na wote wanabiashara ambao wanafanya kazi mahali hapa, bariki biashara zao katika jina la Yesu. Tunakataa kila upinzani wote kutoka kuzimu na mamlaka yote ya kishetani katika jina la Yesu. Na tunaomba mbele zako ya kwamba watu wako wanakuwa na amani na utulivu kwa mamlaka na kwa nguvu ambazo unaachilia ndani ya kanisa katika jina la Yesu. Hata wote ambao wameangaishwa, inaombea amani, walale na amani, walale na utulivu katika jina la Yesu. Nguvu zote za mizimu, mapepo yote machafu, inaamrisha kawache watu wa Mungu katika jina la Yesu. Hivi sasa ninaomba neema yako na kibali chako kuwafunike katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwaponya kwa jina la Yesu. Tumeamini na kuomba, sema amen. Pigeni makofi mazuri. Haleluya.